Najua itakushangaza sana kama ukijua kwamba Chinosa hajahusika moja kwa moja na kifo cha Mr. Marcos. Okay, hii hapa ni episode number 3 ambayo inakumalizia utamu wa series hii ya All of Us season ya kwanza. Kama bado hujatazama episode ya kwanza na ya pili, basi link nimekuwekea kwenye description hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu kisha kucomment ili kuweza kuisaidia video hii iwafikie wengi. Leo Chinosa anaonekana ana mawazo sana. Anakumbuka jinsi gani walivyokuwa wakimshutumu wenzake. Anakumbuka jinsi alivyokuwa akimwambia Shalewa kwamba Mr. Marcos alikuwa anajaribu kubaka. Haya bana, upande wa pili tunaona Leila ameenda kwa kina Amadi. Haya, mama yake Amadi anatokea kisha anamwambia Leila, umefuata nini hapa sasa hivi? Leila anamwambia kwamba nimemletea Amadi assignment yake. Mama yake Leila anamwambia haya, nipe nimpelekee. Kini Leila anaomba aonane naye moja kwa moja. Ghafla Amadi anatokea kisha anamwomba bibi mkubwa wake kwamba dakika 5 tu atazungumza na Leila. Kisha bibi mkubwa anaamua kukubali ila anasisitiza kwamba dakika 5 tu. Leila akanamwambia Amadi kwamba kwa nini ulichukua simu? Amadi anamwambia kwamba nilishakwambia toka mwanzoni kwamba nilifanya vile ili kukulinda. Leila akamwambia, kwa nini unanilinda? Inamaanisha kwamba unanipenda. Lakini Amadi, mimi mbona sio mtu mwema kwako wala sio mtu mzuri kiasi hicho? Kwa nini unanipenda Amadi? Amadi akasema, mimi mwenyewe hata sielewi ila nimetokea kukupenda Leila. Amadi naye akasema, ngoja na mimi nikuulize swali. Kwa nini ulimchagua Mr. Marcos? Yaani uliacha watu wengine ukamchagua Mr. Marcos? Leila naye akasema kwamba kiukweli ni kama alikuwa anajua nini nahitaji, lakini deep down yani sijui, ni upendo tu ulitokea. Leila akamwambia Amadi, unatambua kwamba kesho tunaenda polisi kama darasa kwenda kulipoti? Amadi akasema, ndio nafahamu. Leila akamwambia, yani najisikia kuogopa sana. Sasa hapa Amadi akapata chansi ya kumtuliza mtoto wa kike. Kisha akamwambia, Leila, usio na wasiwasi. Ninakuahidi kila kitu kitakuwa sawa. Kisha akamshika mkono na kumsogeza. Kisha busu zito la kimahaba. Yaani hapa Amadi alikuwa anajihisi yupo peponi. Aya bana, upande wa pili Elijah yupo na mchumba wake Shalewa anamsindikiza nyumbani kwao. Wanapofika nyumbani anamwambia kwamba wazazi wangu wameamua kuniamisha shule, wananipeleka shule ya jeshi. Shalewa anashtuka sana kisha na kuhuzunika. Anamsogelea Elijah na kumwambia kwamba usijali, kila kitu kitakuwa tu sawa, naamini wazazi wako watabadilisha mawazo. Kisha wanaagana kwa busu zito. Yaani hapa leo kwenye hii series mwishoni hapa ni mabusu tu ndugu yangu. Kama una mchumba pole sana. Aya bana, upande wa pili kwa kina Chinosa, leo Chinosa kaamua kumwandalia bonge la diko bimkubwa wake. Sasa bimkubwa anafika kauliza, vipi leo, mbona kama sijazoea kabisa? Chinosa akasema, bana nilijua leo utachelewa kurudi nyumbani, kwao nikaamua nikuandalie chakula. Mama yake Chinosa kauliza kwamba umejuaje kama nitachelewa kurudi? Chinosa akasema, ah nimehisi tu utachelewa. Ah bimkubwa akamwambia, sawa bana mzee wa kuhisi. Sasa bana, muda wa kula Chinosa ikabidi afanye sala kwa ajili ya chakula. Sasa bana, muda wa sala Chinosa alisali mpaka akawa analia machozi kabisa yani. Bimkubwa akanashangaa, hii ni sala ina gani? Kumbe Chinosa ndo anasali sala zake za mwisho, anajua anaenda jela. Sasa bana, wakati Chinosa anaendelea kusali mlango ukawa unagongwa, lakini Chinosa akawa anaendelea kuzidisha maombi. Bimkubwa wake akasema usinitanie. Akaenda kufungua mlango. Ili anafungua mlango ni maaskari wamekuja nyumbani kwao. Maaskari wakamwambia kwamba tuna kibali cha kumkamata Chinosa. Bimkubwa akasema unasema nini? Maaskari wakasema kwamba anatakiwa aje polisi kwa ajili ya mahojiano. Sasa bana, hapa ndo niligundua kwamba bimkubwa anampenda sana mtoto wake na alijizilisha. Mapolisi wakamwambia kwamba Chinosa anahusika kwenye kesi ya mauaji ya Mr. Marcos. Bimkubwa akasema nyinyi mnasema nini? Akafunga mlango afa akamwambia Chinosa, ingia chumbani alaka za nazo, kimbia. Mimi hapa kuja nikuachie utizame jinsi gani ilikuwa inaumiza sana kwa bimkubwa. Sasa bana, kumbe Chinosa kupelekwa polisi moja kwa moja, akawa ameletwa kwa Mr. Obasi, wakawa wanafanyiana mahojiano hapa. Mr. Obasi akamwambia Chinosa kwamba ninajua kwamba mkono wako umehusika, hivyo basi kama utaongea ukweli utatufanya na sisi iwe rahisi kukusaidia. Akamwambia kwamba unajua kwamba polisi tayari wanajua karibuni kila kitu, hivyo naomba uniambie ukweli kurahisisha hii ishu. Chinosa akamwambia kwamba kwa hiyo wanaenda kufanya nini sasa, wanaenda kunifanyia nini mimi jamani? Mr. Obasi akamwambia kwamba polisi wanahitaji ushirikiano wako, hivyo ndio maana mimi nimekuja hapa kwanza niojiane na wewe. Chinosa akasema, nitoe ushirikiano gani na kati wanajua kila kitu?
Mr. Obasa akamwambia kwamba polisi wanajua kwamba mwili wa Mr. Marcos unaonekana kama ulipigwa na kitu kizito, lakini deep down inaonekana aliwekewa sumu. Ndio Chinosa anashtuka. Sumu? Mr. Obasa akamwambia kwamba polisi wanaamini kwamba wewe unaweza kuwasaidia kumjua muhusika aliyeweka sumu. Haya bana, upande wa pili huko shuleni watu wana stress tu yani. Sasa Ahmadi akanamuulizia Leila, akanauliza washikaji zake, hivi mmemwona Leila? Kia mtu akasema hapana. Ina maana Leila hayupo. Sasa bana, Isaac mbea akawa amefika, kisha akamwambia jamani, Chinosa yupo polisi. Ahmadi akashtuka, akamind kinoma, akasema Leila utakosha mchomo. Lakini Shalewa akamwambia Ahmadi, hapana, una uhakika kwamba inaweza ikawa ni kweli? Isaac akasema kwamba ni kweli kwa sababu nimepita mitaa stafu, nimesikia maticha wanaongelea. Lakini pia Isaac akasema inaonekana kuna mtu amestusnichi kwa sababu haiwezekani ikawa hivi. Ahmadi akauliza inaweza kawa ni nani? Kila mtu akawa anashangaa tu pale. Kisha kila mtu huyo na njia yake yani. Akabaki Ahmadi peke yake anashangaa tu. Ghafla akapokea ujumbe wa simu unaosema kwamba ninafahamu ulichokifanya na suni shule nzima itatambua ukweli. Najua kila mtu atakuwa anajiuliza Ahmadi amefanya nini. Sasa hapa ndo tunaonyeshwa kwamba ile siku ambayo Leila alikuwa anaongea na Mr. Marcos, Ahmadi alikuwa anafuatilia kwa nyuma kwa sababu alikuwa anampenda Leila, ilimuumiza sana. Sasa bana, akaashajua kwamba Mr. Marcos atakuwepo kwenye party, na ukizingatia party inafanyikia nyumbani kwao. Sasa kesho yake, siku ya party, Ahmadi akawa amekutana na Mr. Marcos, akamwambia kwamba Mr. Marcos, nijua tu utakuwepo hapa. Wakawa wanapiga stories za hapa na pale. Hapa ndo pale Mr. Marcos alipokuwa anataka aende wapi? Kule chooni. Sasa Ahmadi akampatia kinywaji, na ndani yake kinywaji aliweka Valium, yani sumu kali sana ambayo inaua kwa haraka. Hivyo basi tunagundua kwamba Ahmadi alidhamiria kumuua Mr. Marcos kwa sababu ya mapenzi. Bwana, hii ni season 1 ya hii movie inaitwa All of Us, na picha inaisha kwa style hii bana. Najua hapo utakuwa umepata uhondo na burudani kubwa kabisa. Hivyo usiache kuniachia ujumbe mfupi kwenye comment. Nadhani wote tunaelewa kwamba All of Us ndio kigogo ambacho kina trend sana huko Nigeria kuanzia mwezi wa 8 kilivyotoka. Hivyo basi kama nilivyoahidi kwamba nitafanya recap ambayo itakuwa inaelezea ambayo inaitwa All of Us, bila kusahau dhamini mkubwa wa Kiss Condom. Leo nimejaribu kula pipi na maganda yake. Oh my god, utamu wake bado upo. Kama unampenda utamlinda. Tumia Kiss Condom kufurahia maisha yako. Kama unampenda utamlinda. Huu mwezi wa 9 tunaachia recap hii ama episode hii ya kwanza ya hii podcast ambayo itakuwa inaelezea hivyo vitu ambavyo nimekwambia hapo. Hivyo bonyeza link inayopopa hapo juu, ama nimekuwekea link kwenye description ya podcast hii. Munich Speak ndio dawa yetu ya nguvu. Hawa jamaa wanapiga picha kali sana. Ofisi zao zinapatikana Sinza kwa Lemi mjini Dar es Salaam. Mimi hapa ni OG Munich aka 1i Money. Bye bye.